Na maombi yako inabaki kusikilika kwa Mungu. Ndio mwenyewe ndio kafika watu waibona. Sasa ile maombi yako haifike ndugu. Ajilo mwenyewe ile ifika kwa kama ni tumulanga. Haifike kwa Mwenyezi Mungu njoo ya nini? Hayo ifika kwa siku kwa ndani kwa kila kitu. Sababu tunakuwa katika dhambi. Bali tukula mtu mmoja majibu. Biblia inasema wazi ndugu mpenzi. Kwa ndo dhambi ndio ambapo washimani tumulanga. Inakuwa ni dhambi ile tunatenda kila siku. Chakula kitu kipenda kujua ni kumsamu. Inakuwa naweka mpaka entre shera. Ikilika ile kutekamu alotetu ni Yehova dhambi. Inakuwa namshimisha Mwenyezi Mungu juu ya kusikia. Ikilika ile ifanye Yehova dhambi kwa yeye kutunga kwetu. Kile kinafanya kwa siku ya leo. Ikila kile ndio matendo ya leo. Tubakie kukulia kila sana kila wakati. Ikala ndio kujua kutoa ile kujiba. Tubakie mu mateso ya mojike na jamii ni bijimu. Tubakie paka mu mangaiko. Ikala ndio mojike na jamaa losi. Inakuwa ni dhambi yetu ndugu mpenzi. Ikala ndio bile tutetu mwana tumulanga. Inakuwa ni mwenendo yote mbaya. Ikala ndio tumluki mwana tumulanga. Kama tunaangalia Mkristo ya leo. Hata ndio mwana Kristo ndio ya leo. Mwenendo yake haachane na yao mpaka. Kale ndio mtu akana bulona. Anakuwa anatembea kufuatana na mambo ya dunia. Kale wenda ndio sile ni mala paswa bulona. Anakuwa anatembea kufuatana na fuata. Kale wenda ndio sile ndio paswa bulona. Anasema hapana, Mungu ashinisaidie. Wala gani jambo wasije kwa dhambi tena mambo sana. Mungu ashinishikie mimi hapa. Kwa dhambi tena Mungu mimi na. Haina vile ndugu mpenzi. Kabla na watu wale tunanga. Inakuwa ni dhambi yako wewe pekee. Chakula bibi bonga yeye mwana. Inakuwa ni dhambi yako wewe pekee. Chakula bibi wewe ngaye mwana. Ndio inaweka mpaka entre wewe na Mungu. Ndio kafika lokoka lokeboni kwa dhambi. Ndio yeye inamshindisha Mwenyezi Mungu asikilize maombi yako. Kwa dhambi wa yeye Mungu bila wewe. Ile inamshindisha kwa Mungu ashikie kulia kwako leo. Katu za kufa mwa vitu vya leo. Inakuwa ni dhambi ndugu mpenzi. Chakula bibi wewe mwana wetu. Dhambi inakuwa ni kitu kimoja kinene mbele ya Mungu. Chakula kitu kile kule kwa ipoa. Kama unatenda dhambi ndugu mpenzi. Kama wenza pekao mwana wetu mlanga. Ujue kusema una mmoja na Mungu. Mungu asewu kwa kwamba sekula mbogo mwenye ipoa dhambi. Muangalie juu ya dhambi ndugu mpenzi. Tayari kwa mimi mwana wetu mlanga. Muangalie paka juu ya dhambi. Tayari yangu kwa mimi. Hii tunakuwa naona kama mambo teketeke. Sisi tunakuwa kwenda kule. Bwana Yesu anakuwa kufa. Yesu kile kufa. Yote yenyewe balitoa abikuzitira. Yesu ndio mama mwenzi na kama kumulambula kama vile mambo sana. Banaweza kutoa banyama. Alima kumulambula nini? Banaweza kutoa hivi vitu vyote. Alima kumulambula vitu vyote. Abikuwezekana ndio ya dhambi. Kama hiyo kumbana kwa mimi na shaka. Ilimpaswa Bwana Yesu ashuke. Ndio bijinga mkalenga Yesu atodoka. Akufe kumsalaba. Akapo mtu mtambakana. Ndio ya dhambi ndugu mpenzi. Kwa nini Yesu mwana wetu mwana? Dhambi inakuwa ni barriere mwenena ndio. Ya kula kinga jini la kule kwa ipoa dhambi. Kama unatembea mwali ya dhambi. Wewe kama wewe mwali wa pasha bibi ya pasha baba. Ndio ya kusema Mungu hatasikiliza maombi yako. Kwa sababu dhambi ndio wakomba vile kwenye bora. Ndio ya kusema unaweka barriere entre wewe na Mungu. Kwa sababu ni kalukume siku bora ipoa dhambi. Ile kinafutika uso ya Mungu kwetu sisi. Inakuwa ni dhambi ndugu mpenzi. Chakula ndio ni mwana tumulanga. Inakuwa ni mwenendo yetu mbaya. Chakula ndio ni mwana tumulanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Babili kwa mingi tu ya leo. Na kuja kuishi mabuni tu ya leo. Anakuwa anatembea kufuatana na mambo. Ukifika leo ndio milioni si mara pasha buluba. Ashifuate sauti ya Mungu hapa. Tendo leo jinja ipoa dhambi na shaka. Ashifuate bila Mwenyezi Mungu anapenda. Tendo leo jinja ipoa dhambi mnani na shaka. Anakuwa anatembea kufuatana na akili yetu. Ukifika leo unaona bilioni meshi yetu. Tunakuwa nafanya mbele ya kwani kwa mawazo yetu. Anabidi bila Mungu ndio yetu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuomba tutoshe dhambi. Wale ipoa dhambi wetu ndio watu mshepe tatu. Tuomba tutoshe ubaya ndani kwetu. Ndio tumbushe bibi kumesikia yetu. Kama tunatosha dhambi ndugu mpenzi. Yesu Mungu si bibi mwana tumulanga. Sio ya baba Mungu itakuwa wazi. Acha tatu dhambi aje salamu achi. Atasikiliza maombi ya kila mmoja. Yeye na mbele ya umo wetu kabisa. Atasaidia kila mmoja. Yeye kabisa mbuliki umo wetu kabisa. Kama tunabakia mpaka mzambi ndugu mpenzi. Ndio tunasana mpeka tumale tumulanga. Angalia miaka mingi sana mbele. Ile ndiyo ya buni kumesikia ipoa dhambi. Tunafanya maombi ya mingi sana mbele. Ile ndiyo ya buni kumesikia ipoa dhambi. Na Mungu hatasikiliza hapana. Ipoa dhambi leo familia yetu na shaka. Ile bila tuomba siku ya leo. Ile tuombaji siku ya leo. Ya kutoka mzambi ndugu mpenzi. Kwa hiyo tuko mpeka tumale tumulanga. Ya kupatana dunia ndugu mpenzi. Kwa hiyo tuko kama ala kwa globa ni globa kwa tumale. Kupatana hivi ndio tunakuwa naona dunia. Tukaenda vitu vya pasha globa. Na kumwamini Mungu. Kabisa buje ipoa dhambi. Tunafanya ile ndugu mpenzi. Vitu vya tunaweza kumale tumulanga. Mungu ako pale tayari ndio kusaidia. Sasa zangu jambo kwa kuamrisha mtu yote. Eko pale ndio kuokoa kila mtu. Ujiko kwa kuhusu kila mtu yote. Eko pale ndio kutosha wote na wanapatikana. Ujiko kwa kuhusu mtu yote kwa kujisikia. Wakristo haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kitabu yetu ya wale wote. Tunajua vizuri ya kama Baba Mungu ashikiake maombi ya mtendaji. Baba Mungu ashikiake maombi ya mtendaji.
kesho hivi na sha. Ndugu mpenzi, kama unatembea mwale ya Wale tunamwambia leo twende mtu ikato. Na kama uyakwale koleza kwa kupita mbele ya watumishi. Kile kwa mwanzo kumanya kwa kupita kumesi kwa babu hiyo wa. Juu ya kutubu dhambi yako. Babu hiyo kesho hivi wewe. Juu ya kukatala mwenendo yako mbaya. Kutenga leo wewe. Utalie ndugu mpenzi. Leo jile mwani tumunana. Utalie sana ndugu mpenzi. Leo jile bikole mwani tumunana. Mungu hatasikiliza maombi yako hapana. Yeye kwa dhambi kenu mfamidie wewe na sha. Mungu hatasikiliza maombi yako Yeye hapana. kwa dhambi kenu mfamidie wewe na sha. Bela tuonyesha vizuri ndugu mpenzi. Ndio kabla pepo mwani tumunana. Maandiko inakuwa wazi. Yikale jifu ni jibwashi. Maombi ya mtenda dhambi Mwenyezi Mungu ya Mungu ni ngai kwanza kabisa ufanasha. Mungu hata kushikia hapana. Yeye kwanza kama ufanasha. Kama uingali mwali ya dhambi. Kijana wa mwendo na nishi na la hata kama unaomba kwanza asubuhi. Na sio mbona mlisha jina mojinda. Unafika na magharibi. Ndio kitato ni kilo. Mwenyezi Mungu hatashikia dema. Yeye kwanza kama wewe na sha. Hapata sikiliza maombi yako hapana. Kwanza kama wewe na sha. Sasa bila sema kwa huyu atarudi kwa Mungu. Mungu. Baba wase wewe ukipigana kujepoa dhambi. Ule atarudi kumikulu yake baba Mungu. Ukipigana kuliko ya tatu dhambi. Na kufanya mapenzi yake. Ni kwanza mashika tatu dhambi. Ule sasa Mwenyezi Mungu atasikiliza maombi. Au kile tatu dhambi ndio familia kwenda. Ule atamheshimu baba Mungu. Au kile tatu dhambi. Ule atamheshimia baba Mungu. Ujune tatu dhambi. Na kufanya mapenzi Ni yake. kwanza kijijina ya tatu. Ule sasa watasikiliza maombi yake. Au ni bo familia kwenda. Kumheshimu baba Mungu ni kutoka mjia mbaya. Tatu dhambi kumbuka mochila mobi. Kama unalitambua ya kusema ndugu mpenzi. Wewe tunani kwa watu wasemane tunanga. Unatembea mbaya. Ikiwa kalowende bibi. Unatembea mjia mbaya hii dunia. Kalowende mochila bibi wakashwa kwa baba. Unatembea mjia kusharati. Ikiwa kalowende mochila bibi wakasani. Njia ya kuishi. Ikiwa kalowende mochila wa kuishi. Njia ya kulevi. Ikiwa kalowende mochila wa ngala. Unapaswa kurudia mbele ya badilisho wa Mungu. Ukitaka kumaisha babu. Atakomea huruma mbele ya Mungu. Baba mkuu kelelezo kumaisha Na Mungu atakusaidia ndugu mpenzi. tatu dhambi yuko abulishwa Kama tunaweka kiburi mbele ya dhambi. kila mtu anataka mtu mkono kuweka ipo dhambi. Kama tunaweka kiburi kudhambi. Kila mtu anataka kumweka kwa ipo dhambi hivi tupenza. Tunakatala kuwa ndio ya kutubu. Tunataka watu kule wa kutonda. Tunakatala kumheshimu Mungu. Tunataka watu kule kulemeka tatu dhambi. Tutakawa sana zaidi na kulia mbele ya Mungu. Yesu ndiye pikole ni kujina kumesha kwa tatu dhambi. Utalia sana mbele ya Mungu. Yesu ndiye pikole kumesha kwa tatu Na dhambi. mwisho utakatala na kanisa. Tunaelekeje kwa Yesu leo gani yenyewe. Unasema mimi kwa kupeleka ni mbele. Baba wote chaguze dinyo kwa baba. Hapa kama mimi mlikufila. Aile vile ndugu mpenzi. Ndio na kwa watu mane tuona. Ile kuomba ni utoke mwenendo yako mbaya. Wewe mbuke mwenyewe kwa Mungu. Ukujie kumikulu ya Mungu. Tena kumaka kwa yepo wanzani. Wa Kristo, haleluya. Amen. Haleluya. Maombi yake hapana. Mtu kwanza matumba milongo yendelea. Mtu mbaya yake maombi hapata ishikia hapana. Mtu milongo yendelea kama yofanya sha. Paka ule atamheshimu Mungu. Anaweka ndio ipo ndani. Na kumhudhuria Mungu. Nikumpiana tatu dhambi. Ule sasa watashikia maombi yake. Au pige majimu kwa milongo yendelea. Ule sasa atakuwa mmoja na Mungu. Au neka ni mgogo mwenye tatu dhambi. Ule atakuwa sasa rafiki wa Mungu. Au neka yule mlundu wa yepo dhambi. Wa Kristo, haleluya. Amen. Haleluya. Amen.